Na hapo umetuma soda unaniambia mimi ndio nimetuma. Yaani Steve nakutuma unakataa? Wewe. Unajua soda si mimi nakunywa kaka. Acha uwezi kwenda wewe. Afu vitu vingine ambavyo tunalazimishana. Wakati mimi naenda hapo unafanya kazi gani? Wewe unavaa kazi gani? Uwezi kwenda mpaka tutafutane tu. Ah, kwao tunabishana. Mko mbishi wapi hapo maelekezo sasa ngeniita jina langu alijui sangaita Steve wa Mumba. Unajua eh? Utaki. Na naona sina akili. Na sina akili uje nibembeleze mbembeleze. Fanya unapojua, siendi. Sisi tunabishana, si ndio hivyo? Huo mkono uko unaweka wa nini? Toa karara kama nawashwa nisijikuni. Ha? Baba Lisa. Eh. Hebu njoo mara moja. Namtuma soda anakataa. Nipe. Yaani Steve unatuma dukani unakataa? Akataa nani? Wewe mimi nakwambia unipe hiyo chupa niondoke nimekataa. Kwa hiyo Steve siku hizi unakataa kutumwa mundani, si ndo maana yake? Muongo bwana. Wewe si unakula mundani? Nipe basi sasa hapa nani mwenye roho mbaya? Unaona mfano unavyomwambia nipe hataki. Shika, hii muda wote sunga kwa sababu shika. Shika basi sasa. Leta hiyo hela kama ya, kuna hati ya kushika wewe 10,000 wewe. Ukitumwa dukani, sitaki ulete ujeuri wowote, umesikia? Hapa sio nyumbani kwako kwa sababu hapa unakula bure, unalala bure, ni nyumbani kwangu mimi. Kwa hiyo fuata maamuzi yangu mimi pamoja na mke wangu. Sawa? Wewe hiki kitu kitapona lini hichi? Niacha nikiongea naonekana mbaya. Usiniacha uweze kuongea mpaka unitikizie kichwa akili zikiondoka. Wewe akili ziondoka au sio kupata akili? Lini umepata akili na zinakuja lini? 10,000 nimekupa. Naomba nenda vitisana zana yangu irudi sasa hivi. Tena nakupa dakika 5 yani. Bwana kulazimisha na mimi. Kwa kipanda sogea. Ah? Na mwenyeji mwingine zaidi ya mimi maeneo haya. Mimi ndo mwenyeji. Eh, sema. Nilikuwa namuulizia mzee Batezi. Kwa mzee nani? Batezi. Dada. Chauta. Asa kwa mzee Batezi tumepaacha huku, mwangu kupotelea huku. Kweli? Mimi sijui njia ndo maana nimepita huko. Eje. Eh. Ila naomba tu nielekeze. Mimi nitaenda. Utaenda? Mhm. Ningekupeleka lakini kwa vile naona huna hela ya kunipa. Mimi nielekeze. Sasa sikiliza. Wewe kwa nini usingechukua tu bodaboda uende mpele, uende kule? Kakaangu bodaboda issue zingine. Mimi hapa yenu unavyoniona sina hela. Hauna? Sina tamaa kusema nachukua bodaboda. Una? Ha? Ngoe kwa zamani. Ya pili nakunywa. Kwanza nilikunywa kule kule dukani. Jua na lokali sana. Ya, jua kali. Sasa. Shika. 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 Yeah, sana. Baba pe nimebaki sina kitu mpaka nienda benki nikadraw tena. Asante. Mhm. Nashukuru sana kakaangu. Nashukuru. Sema Mungu asante kwa kupita nje hii kukutana na mimi. Asante Mungu. Eh? Eh. Nashukuru. Eh, sasa? Beh. Mhm. Umejisikia umeniona aje? Una roho nzuri. Ah! Sana. Ni mtu wa kujitoa mwanga. Yeah. Wa kusaidia watu kwa jinsi ya wote. Yeah. Sasa. Sasa ningetamani ni kwa nani? Simu nilikuwa nayo. Lakini sasa simu ika si najua ndio hivyo tena. Kwa mambo tofauti hivi nimeiacha chaji au nani? Lakini tuachane na simu. Wewe ukienda huko na ubisanga. Mimi kwenye sanani tu nitakuwa nsharodi. Sana. Mhm. Sasa mkikutana mwanaume huko usiongee naye bwana. Sawa. Ah, kuna shida. Sawa. Sasa.
utanikuta mimi nikusubiri hapa kwenye saa 7:00 na nusu hivi utanikuta. Sawa. Haya, kuna shida. Sawa. Bwana unarudi angalia fanye fanya hivi wasuruke hivi. Ah bana. Mambo ya kitu. Ona ndanganya urudi wewe. Utarudi kweli. Utarudi? Utarudi. Sawa. Haya, Mungu akubariki. Nashukuru. Kanipenda na mimi nimempenda. Ngoja niende kwa kanisa. Mbona soda yangu iko nusu? Alafu unalia uongee chochote mimi nakuelewaje? Nalia wakati hapa naugulia uchungu wa wani. Huwezi kumwangalia mtu kwa macho. Unajua waliponipiga wewe. Nani kakupiga? Nani kakupiga nani? Napita pale kwa kina mablaki. Unajua mablaki yule mwenye virasarasa wala anaendesha boda boda pa. Nimepita pale vizuri tu nikaingia kwenye ule uchochoro na nikaingia pale chini nikakutana kuna watu na virasarasa tena alafu wamevaa makoti meusi. Wakaniita njoo. Nikaenda. Dogo ujambo. Kama kaida yangu mimi sipendi kumdharau mtu ambaye simjui. Nikaambia si jambo. Nikaambia msogee hapo. Kwanza wakaifungua soda nusu wakainywa. Nikaambia sio yangu ni ya Munia kaka. Kwa hiyo soda yangu mimi wamekunywa wauni, si ndo maana yake? Huh? Na change kwa wapi? Si na Sasa change wangeacha kweli. Wanywe soda waache change. Wakanivuru. Yaani hapa peji kwa vile ngozi yangu ngumu bila hivi ungekuta mkote nimechanika chanika. Hivi watu hapa mimi wanatafuta nini lakini hawajui kama mimi nisekaje jela karibia miaka 8? Nimewaambia. Steve. Anyway, ngoja nivae viatu ili nikimpiga mtu mtama adondoke kisogo apoteze kumbukumbu kabisa. Kumbe mimi watu hapa mimi hanijui. Subiria. Twende tukawatafute, sijui kama wapo. Yaani unajua mimi yaani hata siku moja ukisikia mtu yote akuletea fujo wewe niambie. Nikakuonyesha shughuli. Mimi nina shughuli nzito, nisafige na mabondia wote hao wananijua, hakuna ananiweza mimi. Twende. Twende, lakini usiue mtu. Napiga mtu. Wewe twende. Twende za kuisha. Steve, hebu kaa hapo mara moja nisubirie. Simama hapo mara moja nisubirie. Nikae wapi? Nisubirie hapo. Kaa na kaumu. Dada, habari? Samani. Bila samani. Samani, najua upo na haraka. Ni samani nimekusimamisha. Upo na haraka una shughuli zako. Anyway, sura yako ngeni, unaonekana kama sio mwenyeji maeneo yetu haya. Yeah, ndio mimi sio mwenyeji. Ah, wewe mgeni. Afadhali. Sasa dadangu, mimi kitu cha kwanza nilivyokuona tu appearance yako tu yani ulivyo, nikasema at least hata tujuane tu. Tujuane tu. mimi naitwa Kaboma. Naitwa Dawise. Unaitwa Dawise? Ah, safi sana. Basi ni vizuri ningepata hata namba yako ya simu. Yani. Namba zangu za simu za nini? Za nini? Anyway, kama umekataa kunipa namba za simu labda kwa sababu hujanifahamu vizuri, labda nijitambulishe na wazifa gani. Unaweza ukaingia kingi. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya media. Media. Kwake kampuni inaonekana mongo sana. Eti mongo. Sasa mimi kuongopea nipate faida gani ba? Mimi siwezi kukuongopea bana. Mimi ni kuongopea kwa sababu gani? Mimi nakwambia kitu cha kweli lili. Unaona mimi mtanashati kijana, handsome. Umesikia? Mimi paka sasa hivi na maisha yangu mazuri tu, lakini bado sijapata mke. Yaani bado sijapata familia. Yaani ndo natarajia kutafuta mwenza ili niwe na familia. Wewe una mke wewe kaka? Mimi na mke. Tangali ni kana mke. Tena watoto wawili. Ah. Mimi na mke na watoto wawili. Mimi sina mke wewe. Sina mke kabisa. Sina mke, sina mtoto.
niko single. Na una ukimwi na umeathirika au nitakuwa niambukiza na mimi? Ina maana Steve ndo nampa maneno huyu dada ili anikatae, si ndo maana yake? Nampa wapi? Mimi story yako imezaga mtaani, kila mtu anajua eti namwambia. Dada, njoo tuongee. Wewe na usinipigie kelele na 9500. Watu wanaonga magari, majumba, sembuse 9500 unapiga nao kelele. Ah. Kwa kumejijenga soda ndo umepaudana. Nikosa.